Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe binadamu, maisha ni safari na wala si ushindani. Hatukuja katika hii dunia kwa ajili ya kushindana. Kuangalia huyu anafanya nini, huyu ana kitu gani. Maisha yetu tayari yameshakadiriwa. Umri wetu tayari umeshaandikwa kwamba wewe utaishi miaka mingapi katika dunia hii. Wala yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Na hakitotupata isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari amesha tuandikia. Hivyo hakuna haja ya chuki ya hasad pale unapomuona mwenzako kafanikiwa katika jambo fulani. Na wala hakuna haja ya kukata tamaa, huzuni pale ambapo unaona umefeli katika jambo fulani. Kubwa, ongeza jitihada, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, ipo siku na wewe utafanikiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.